Deputy Commissioner Alan Mashari are now urging residents to turn up in large numbers during the public participation sessions as enshrined in the Constitution, even as Governor Simba Arati decries inadequate funds to run county projects. Dhumuni ya mkutano ya leo ilikuwa kuguide ama kutoa mwelekeo kwa wale maofisa wetu ambaye watakuwa wanafanya shughuli hiyo. Na kwa ufupi, shughuli hii ni kupata maoni kutoka kwa wananchi kwa minajiri ya kutengeneza ratiba ya mpangilio ya maendeleo ya serikali ambaye itatekelezwa kwa miaka mitano ijayo. Kwa hivyo, maofisas kazi yao ni kufacilitate. The officers will just be facilitators, but the people to come up with the concrete programs and projects are the people themselves. Kwa hivyo ningependa pia nichukue nafasi hii niwaulize wananchi wa Kisii popote pale mlipo, siku ile ambaye hiyo mkutano itafanyika katika sub location headquarters yako, ningeomba mujitokeze na muweze kutoa maoni yenu. Leo ni furaha kwamba watu wetu wote Kisii mzima wajue kwamba tutaokota maoni. Mkiamua kwamba mnajenga gorofa, mtuambie. Tuambie kwamba pesa inatosha. Mkiamua kujenga daraja, mtuambie. Mkiamua kwamba mnataka pesa ya kukula, hakuna pesa ya kukula. Pesa ni ya maendeleo. Cha kusikitisha ni kwamba pesa zote zimekuja zimeenda katika mshahara. Hivi karibuni mtaona ripoti ambayo itatoka katika Auditor General ni kwamba pesa zote tumetumia katika mshahara. Na tunaangalia vile tutakavyotafuta pesa za kujenga ama kufanya projects. Now dozens